Bem, dia de onde, hein? Come bal, come bal. É, come bal, come bal, come bal. Customer, customer. É, madame, madame, madame. É, check, check, check. Madame, come bal, come bal, come bal, hein? Bem, dia de onde, hein? Dia de onde, hein? É, vina putosa aí. Vina putosa aí. Vina putosa. Ah, customer, customer. É, customer, é. Bem, dia de onde. Ofa, ofa, come, come bal. Come. Ah, o conaca choi. É, já me tá zuri. Na pia. Ih, madame, madame. Ah, isso. Ah, tá, vai um dia. Checky, checky, madame. Ih, nzuri. Iko, iko sawa kuswim. By the way, assume, assume. Madam, shika, shika. Kato hii wene, meono hii mamato. Hii ni kusangabi? Unauzaje? Hii ni yako, hii ni ya bwana. Pelekea mzee, pelekea mzee. Iko sawa, iko sawa. Pelekea mzee hiyo. Hii ni ya mzee, by the way. Madam, shika hii, shika hii. Hii ni ya mzee. Aya, ya. Hey, hey, kumi bao, kumi bao, customer, hey. Kumi bao, customer, hey. Hey, kumi bao, madam. Sio nifungie? Hizi nitakupea na hamsini. Hamsini, ya, asante. Sio nifungie? Hey, hii. Madam, checking. Hii nayo nitakupea na 150. Sote bili sawa. Kumi bao customer, customer, harakisha, harakisha beni ya jioni zitaisha. Eh madam. Aya, oya, oya, customer, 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 eh. Sio tufungie. Tufungie. Mama watoto, mama. Nirudishie dozo zangu. Mimi nimekuambia na kunakulipisha tu. Sio nifungie basi, hebu nirudishie pesa zangu. Na wewe madam, kosini 150. Mimi kwanza niko na haraka. Eh mama, mama watoto, kuja ubaiye katoto hapa. Kuna kakitu hapa. Kuja, kuja, kuja beni ya asubuhi, beni ya jioni. Tufungie. Tunga niende. Sawa. Aje je je kanjo. Kanjo jo. Kanjo. Kanjo manje fuda cha. Ole wewe. Wewe. Jenzi yetu. Wewe, pesa yetu. Jenzi yangu. Dai, ameenda na pesa zangu. Ameenda wapi? Sijui.